Kenya ili Kenya ibadilike, ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Mnataka mtu mzembe ama mnataka mtu mwenye anajua kupanga maneno? Sasa mimi nataka niwaulize. Sawa sawa. Si hawa watu mimi nashindana na wao, kila mtu amepata nafasi ya uongozi. Si bwana Kitendawili alikuwa prime minister. Si ule Watamelo alikuwa vice president. Si mimi hapa ni deputy president. Mimi nataka niwaulize watu wa Kitale. Hapa Trans Nzoia. Si mimi nimepanga tumejenga barabara ile kutoka Moise Bridge mpaka kule maili 11. Si nimepanga ile ingine tumejenga kutoka kule Moise Bridge mpaka imefika Katibora, imeenda mpaka Elgeyo Marakwet. Si ingine ya kutoka hapa NTPC imeenda mpaka Swam. Si hiyo ingine kutoka Olesos imeenda na Manjalala mpaka na huko. Si stima tumeongeza from 30,000 to 145,000. Si colleges mpya tumejenga 3. Si equipment tumeweka kwa hospitali yenu hapa ya referral. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya wale wengine mimi nashindana na wao iko wapi hapa Trans Nzoia? Kuna kazi yote wamefanya? Kuna kazi yote wamefanya? Hata mimi nimejenga kani huu. Mulisikia wale wanashindana na mimi walikuwa wanaendesha mambo ya porojo. Walituambia ati William Ruto hawezi kufika 2022. Si William Ruto niko hapa 2022. Walituambia ya kwamba William Ruto hawezi kufika kwa debe. Sasa kwa sababu wameona imeshindikana, ati saa hizi wanatuambia ati William Ruto atashinda kura, lakini deep state na system ati haiwezi kutangaza William Ruto kuwa rais, ati watanyang'anya mimi kura. Mimi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, nyinyi mkiniona mimi ninakaa mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura? Mimi nataka niwaambie hawa watu tumewashinda pande zote. Tuko na sera hawana, tuko na mpango hawana, tuko na chama hawana. Tutawashinda 2022 hii August, tutawashinda na kura nyingi sana. Baada ya sisi kuwashinda, wataanza kusema huyu William Ruto hawezi kushinda kwa ile kura ingine inakuja 2027. Lakini tukiwashinda 2027 tena, watasema William Ruto hawezi kwenda mbinguni. Watu ambao hawaaminiki, dishonest characters who pose as leaders, that is the problem we have in our republic. Sasa mimi nataka nikuulize, kama wewe unasema wewe ni kiongozi, wewe ni maarufu kwa kutapeli wenzako. Umetapeli huyu, umetapeli ule, umetapeli ule. Sasa imefika umetapeli kila mtu. Saa hizi unatengenezewa sheria bunge ati ndio usitapeli viongozi wenzako tena. Mimi nawauliza, kama mtu ni dishonest, kama mtu ni tapeli, anatapeli viongozi wenzake, wananchi kweli watapona na huyo kiongozi? Hata wanatusumbua tutengeneze sheria ya bure, kwa sababu tapeli ni tapeli. Kuwe na sheria, kusiwe na sheria, tapeli ni nini? So wawache kusumbua wananchi. Sisi tunataka tutengeneze Kenya yenye watu ambao wanaaminika, wakisema wanatimiza. Tumekubaliana watu wa Kitalale? Watu wa Trans Nzoia tumekubaliana?